ndugu jamaa marafiki wadau mliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya wapendwa wetu hawa tarehe 30 hii ya mwezi wa 4 tukiwa tunamalizia mwezi huu. Niwaombe sasa wageni waliko mabibi na mabwana tuweze kusimama. Tuinuke sasa tuweze kuwahudhurisha wapendwa wetu wawili hawa ambao miaka kadhaa nyuma walikutana wakaanza safari ya maisha mdogo mdogo na leo wamefunga pingu za maisha. Na sio wawili tena ni mwili mmoja na wao wakiwa wanaendelea wanahitaji tabasamu letu, wanahitaji support yetu, nguvu yetu ili waweze kufurahi. Kama umekuja kwa ajili yao kwa heshima hiyo hiyo ni kuinue sasa kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Inuka sasa tuweze kufurahi pamoja na wao. Mimi na wewe tumekuja tumeacha majukumu yetu. Tusimame tuweze kuwahudhurisha wawili hawa. Niombe sasa lango liweze kufunguliwa kwa ajili ya mtanashati Edmund pamoja na mkewe ambao leo kwa mara ya kwanza napata bahati na heshima ya kuweza kuwaita mke na mume. Mr. and Mrs. Edmund, wherever you are, it's your time. Enjoy. You're welcome. Cheza kipenzi cha baba. Twende sasa. Nimekubali mwito wako. Tena sito la fetu. Jacqueline Allen. Hey.